Unabisha jione tena squeeze msingi utapeli jilengeshe uchunwe mapenzi amekuwa ajira kaunabisha jione tena squeeze msingi utapeli jilengeshe uchunwe akikuita baby huyo ujue nataka vocha pesa wanangu akikuita mai huyo usikute nadaiwa kodi akikuita baby huyo usikute ameona pochi fundi wa kukuwetia macho atayaregeza kutwa kujibebisha kwa miguno ya kuigiza akisikia umepokea pesa yatamtoka macho muda wote atakulizia baby, nimekumisi sana. Vipi leo, nije kwako. Mwenzako atakuona kolo ukimluhusu. Atakuja ameva kijola ndani mtupu. Ile michezo ya kuwashata, mara nazima. Kurukushani, chumba kizima. Ogopa pisi za mbagala. Zinakuja geto azijala. Unabisha jione tena squeeze msingi utapeli jilengeshe uchunwe mapenzi amekuwa ajira kaunabisha jione tena squeeze msingi utapeli jilengeshe uchunwe watakufanya bwege bwege mtoseni chuma urete wenzako wale kiboko ya madoa sugu walete sunapenda kuchanika ee chanika sunapenda kubiduka oo biduka sunapenda kuchanika ee chanika sunapenda kubiduka oo biduka bigili chari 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 tuone chari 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 anakubaliana na wewe director K Future amsalimie mima official awe mwanangu tuunda awape salamu zao kupitia ikmziki.com.